panda tarumbeta faza sauti watu wote wapate sikia. Huyu Yesu mkombozi anayegusa mioyo ya watu na kuwaponya. Alifufua wafu, aliponya viwete, vipofu wakaona, viziwi wasikia. Nilipe jambo litamshinda, hakuna kabisa nasema hakuna. Piga panda tarumbeta faza sauti watu wote wapate sikia. Huyu Yesu mkombozi anayegusa mioyo ya watu na kuwaponya. Alifufua wafu, aliponya viwete, vipofu wakaona, viziwi wasikia. Nilipe jambo litamshinda, hakuna kabisa nasema hakuna. Nitatangaza ulimwenguni wapate jua wema wake. Kila mwenye pumzi ashuhudie ukuu na uweza wake. Alimtendea naye Ayubu, wewe ni nani asitende? Mungu mkuu wa majeshi, sifa utukufu kwake. Nitatangaza ulimwenguni wapate jua wema wake. Kila mwenye pumzi ashuhudie ukuu na uweza wake. Alimtendea naye Ayubu,